watu wanateseka. Mimi nimeshuhudia, ukienda kwenye magereza yetu watu wanalia, na wengine ni kesi za kusingiziwa. Wapo watu wamewekwa mle ndani kwa sababu ya matajiri, kwamba na kukomesha utaenda kwanza mahabusu. Niwaombe ndugu zangu wapelelezi, ninyi ndio mtabaki yale yaliyozungumzwa na shehe wa Dar es Salaam, kwamba ufalme wa mbinguni utakuwa shida kwenu msipotubu na kumrudia Mungu, kwa sababu roho za watu wasio na hatia zinaangamia kule. Na wala msiwasingizie mahakimu, wala msiwasingizie majaji, kwa sababu hamuwapelekei. Na saa nyingine hata kupelekwa mahakamani lazima uhonge ili kesi yako ikasomwe. Mnawapa shida mahakimu, mnawapa shida majaji, lakini mnawapa shida roho za watu zinazopata shida zikiwepo kule. Nawaambia ukweli, mtakwenda kuyalipa. Badilikeni. Na niwaombe viongozi wa dini, kaliombeeni sana swala hili, ili hao wanaochelewesha kwa makusudi wakapate laana, ili Mungu akaanze kuwaadhibu wao kabla ya wale waliowaweka mahakamani, waliowaweka mahabusu kuadhibiwa. Hiki ndicho eneo pekee ambalo bado lina changamoto sana.